na mabwana. Mimi kama makombora nimekuja kuwahatithia hatithi moja. Hatithi ngapi? Moja. Ya mzee moja anatoka huko Ukambani Kitui, anaitwa Posco Junior. Huyu mzee ni mtu wa marekodi hawa watu wa dilidilidili kitoko kitoko, ameimba hapa na pale. Huyu mzee na bibi yake watu wa siasa. Sasa huyu mzee anapenda kutolea house help wake kazi. Shita kubwa, akiingia kitoko kitoko vita imeanza. Vita. Tazameni, alafu mtaniambia. Tazama. Undani nala jeka buku kama itende tema nakatwala hospitali vaya moingo vengali yukite itawa mana nanga nenda lewa agena mungu nilu ngai nami nami yashua wakwa mondomo nchomo ina mungu ngai musembi ngai musembi unafanya ni unaose mtoto na veseni na nilikuambia huyu anaoshwa kwa sink. Yoshi mtoto kavindu, naosha nguo. Si nilikuambia kavindu anaoshwa kwa mbafu. Sasa hii ni maneno gani? Na nani alikuambia unampatia nini? Ulimpatia Winter Peaks. Huyo mtoto anafanya gombea Winter Peaks, umpatie nguo ashe na hii inaitwa kwa nini nduma? Bila kitu, bila maji, bila juice. Hivo hivo. Na mbona kwa nini unamtumia tissue? Kwa nini unatumia tissue kumpanguza? Mtumia sandpaper. Aga ni gadodo tunataka kakue ngumu, nasolo. Nasolo. Mbibia. Abushu. Kavindu, mimi hata mzivanya ni kuangalia. Mimi hata zitaki kukuangalia. Wanake niki kuangalia unanikumbusha ile rekodi yangu iliyevuma. Mwaka wa 75. Kavindu. Daddy. Kavindu. Daddy. Nipe memoli. Memolibu umane ni mwenda. Ni mwona avituke tenge wetu mwona. Memalibo omane ni mwana ni mwana avitukitengebotwa memalibo omane ni mwana ni mwana avitukitengebotwa ni mwana avitukitengebotwa abushu.